wanaume yetu bigidi wasi wati wao naitwa Balati Arnold Balati, kijana mdogo mwenye uthubutu sana. Nimekuja kwa support Western TV ambao wana neno lao kubwa sana ambalo ningependa nyie mlitilie maanani. Next is now. Naona limeandikwa pale na nguo zao zimeandikwa next is now. Sawa, najua wengi mmejiunga Instagram na mna hamna uthubutu, mnaingia kule amfanye vinavyotakiwa. Sawa, well, kuna kitu kidogo nitawaambia, ni phrase mbili za Kiingereza nitawaachia kama assignment ili muweze kuyadagua. Sawa, online is the future and the future is now. Talking of the future is now, ndo kuna msemo hapa wa Town TV, next is now. Sawa, ogopeni kuwa wajinga, ogopeni kuwa wazembe, ogopeni kutokuwa na uthubutu. Wengi mna vipaji, wengi wameimba hapa, lakini ili vipaji hivi muweze kuviendeleza, na wasi vijana wenzangu, kuweni na nidhamu. Discipline is the key. Nidhamu sio tu kuamka asubuhi kumsalimia mzazi wako ukaondoka, hapana. Heshimu wenzako, hii ni nidhamu. Kujali muda ni nidhamu. Mimi nina hayo machache. Kuweni watu watiifu na mtafika mbali. Form 4 wiki ijayo, jamani, mitihani mema. NECTA ni ngumu, ile pambaneni, naijua. Ya ni 255 na kutangazia kutokea ara kweli wanaipa Geneva of Africa, na mbele yangu niko na mzee mzima, huyu ni young CEO in Arusha na sio mwingine, anamuita Balati. Brother, mambo ni aje? Ya, tungetamani kusikia kidogo, watu wengi wanakuona tu ni mzee wa mishamisha ma event hapa town, lakini leo pia umekuja kwenye event hii ya vijana. Ni kitu gani ambacho unatamani kuona vijana wa Arusha wanafanya sana sana? Kabla ya kuona vijana wanafanya, ningependa mamlaka husika, sisi wenyewe ambao tayari tumekuwa tuna uwezo, tungekuwa tuna kitu kinaitwa kuwa encourage. Wajua mimi sina sense of many talents hapa, lakini sidhani kama kuna watu wana encourage. They are doing vitu lakini hawana uhakika kwamba hicho ninachokifanya huko mbele nitatoboa, nitapotea. Sawa. Okay, kufikiria tu kwenye shule hii. Sawa. Elimu kwanza ndo kwanza, alafu vipaji kutokana na jinsi tulivyo kuzwa sisi kwenye, yani msingi wetu wa kielimu ulivyo. Sawa, kwanza kipaji kitakuja baadaye, ila ningependa wanafunzi kuwashauri, sawa, kwamba kama nilivyoshauri mwanzo kwamba waweze kushika mawili kwa pamoja. Ni ngumu kuyashika, lakini elimu na kipaji vinaendana vyote, it's part of education. So sina mengi ya kuongea, ila I think wawe na uthubutu pia zaidi, wasogope. Okay, najua brother bado hujaoa, lakini ukiona unatamani mtoto wako aweje, ili yani utuelezee kidogo wewe mtu namna gani, ili kijana nikusikia pia afahamu kwamba watu wanataka vijana watoto namna gani. Kikweli sizopenda kumpangia mtoto wangu awe nani. Nitapenda toka akiwa mdogo, nitapenda kumchunguza nijue anataka nini, ila ningependa yeye awe yeye anachokitaka. Sitopenda kumlazimisha, nitapenda yeye aweje kitabia na nini na vitu. Tabia? Yeah. Awe smart, awe mpenda kujua mambo, sawa, creative. Yeah, smart thinker actually. Okay, ukapewa dakika mbili tu wewe mkuu wa mkoa wa Arusha, utafanya kitu gani? Ah, mengi sana. Sana. Kwa dakika mbili hizo. Dakika mbili? Yeah. Ese. Mengi bro, atoshi dakika mbili. Atoshi dakika mbili. Lakini mkuu wetu mkoa kwa sasa anafanya mengi mazuri, ila shule zetu hizi sana, mimi mwenyewe nimesoma Arusha mjini hapa O level. Nimesoma kwa miaka mitatu, lakini kuna mengi sana ya kubadilisha. Nimekaa leo Arusha Seki hapa, nimejionea mengi ambayo inahitaji kubadilishwa. Yeah. Shukrani sana. Nilikuwa na mzee mzima anamuita Balati na hapa tuko katika shule ya sekondari ya Arusha Seki. Asante kwa kutazama, hii ni A Town TV, tunakwambia we rock from